William Ruto anaua wa Kenya. Na baba nakwambia Ruto atakuachia blames zote kwako. Maana tumejua ukipigania wananchi. Tumejua ukipigania maisha ya wananchi. Saizi watoto wa Kenya wanakufa, wanauliwa, wanakuwa abducted. Na umenyamaza baba. Tunajua tulikukosea. Tunajua tulikukosea tu kukupigia wengine hawaku kupigia kura. Lakini you will remain a hero. Kwa nini unachukua, unatumia power vibaya kuua watoto wetu? Hiyo ni mbaya. Mimi nimesema without fear of confidence na nimesema I'm ready to die. Bora ukweli tabaki kwa ukweli. Ndio. Nimeshangaa sana nikiona eti within 1 month wa mama 90 wameuliwa. Ndio. Hawa mama wanauliwa sababu gani? Ruto will take the oath to protect the life of Kenyans. Ulichukua ulikula oath ya kuprotect the life of Kenyans. Au kuchukua oath uwe wa Kenya. Na mimi nataka niambie watu wa Safaricom hivi. Ile yenye baba alisema to boycott. This time round we will boycott na tutaichoma zote. Hatutakuwa tunatumia kitu ambaye inatoa siri zetu inapea serikali. Next month unataka safari kwa miishe. Ndio ishe. Watu waingie kwa Airtel. Hii damu mnamwaga mnapeleka wapi? Kwani tunaongozwa na Illuminati? Maana tujawahi ona serikali ambayo inaua watoto wa Kenya namna hizi. Wacha kuua watoto wa Kenya bwana rais. Watoto wa Kenya wako na haki ya kuishi Kenya. Hata wewe ukufe. Watoto wa Kenya wako na haki ya kuishi Kenya. No. Najua masiadi saizi wamemwagwa kila mahali. Wako hata hapa. Wamemwagwa kila mahali. Mm. Na mimi nataka niambie CIDs. Si najua naweza ongea hapa kwa kamera nikiwa na confidence. Ndio. Lakini mimi najua hivi. Kama ilipangwa nitakufa kwa mkono yenu nitakufa tu. Ndio. That's why I'm standing with Kenyans today. Nikikemea maneno ya abduction inayofanyika Kenya yetu. Ndiyo.